isipokuwa sisi yale mambo ya msingi ambayo mmeshindwana mmeamua kuyaleta serikalini kama hili lilodumu miaka 37 tunalimaliza, ndio tumekaa tumelimaliza. Tukiwa tunaendelea na taratibu za kuendelea kusikiliza na kutatua kero ya wananchi, leo tupo na kero ambayo tumeitatua ambayo imechukua muda wa miaka 38. Ni kesi ambayo ilikuwa imeanza tangu mwaka 1988. Sasa ni moja ya swali ambalo liliulizwa katika ziara ya Mheshimiwa Waziri Mkuu akiwa Tarakea. Kwa hiyo kuna mwananchi ambaye alijitokeza akionyesha ugomvi wa kifamilia hususan katika swala zima la ardhi. Sasa kwa sababu nilipewa jukumu kuweza kujua uhalisia wa hiyo kesi na sisi tumeweza kushughulikia kama ifuatavyo, ninaomba watu wa ardhi tupeni picha ikoje na hali ikoje na mwisho wake tumefikia hatua ya namna gani. Mtu wa ardhi tafadhali. Baada ya kupokea malalamiko ya hawa ndugu, imebainika kwamba wamiliki wa eneo katika mgogoro huu ni ndugu Alois, ndugu Paulo na ndugu Ernest. Na baada ya kuendelea kusuluhisha ikaja kubainika kwamba eneo la Alois ndio limemegwa na kuuzwa na baba yake, na hivyo mgogoro chanzo ikaonekana ni Alois pamoja na baba yake, kwa maana ya baba yake kuuza eneo la Alois. Kwa hiyo katika kufikia mwafaka ndio tukawashauri kwamba Alois amsamehe baba yake, kwa maana akimsamehe amsamehe pamoja na eneo lililouzwa. Baada ya hapo mzee hataingilia katika eneo la Alois wala la kaka zake. Kwa hivyo mwafaka tuliofikia ni kwamba watasaini maridhiano kwamba mzee ataendelea kubaki kwa mke wake aliyefunga naye ndoa anaitwa Redempta, na hii familia itakayobaki katika eneo hili watabaki bila kubugudhiwa. Kwa hiyo tutawasainisha na kubandika picha zao kwa maana ya mwafaka, na ndio namna tulivyomaliza mgogoro. Mtoto, ndivyo tulivyokubaliana? Ndio hivyo tulikubaliana mbele ya Mheshimiwa DC ataka arudie tena unani shamba tena kukata tena mara ya pili pale, ataka aingilie tena pale kabisa na hii shamba miliki mimi ndo miliki hiyo shamba tubaki sasa hivi. Peleka kwa mzee. Mzee, hivyo tunakubaliana mheshimiwa, nikamwambia hilo nilikata ni kibali changu sasa, ili baki navyo nimekupa sasa. Kwa hiyo mmekubaliana? Haya, tushikane mkono. Mtoto nenda kwa baba. Sema simama, shika. Haya, hapa kumwache mzee akae tu hivyo. Sema nimekubali, tumeweka kabisa tuisikie. Nimesameheana na mzee wangu. Nimesameheana na baba yangu. Kwa hiyo mna amani? Ndio. Mzee mmeshasameheana? Tumesameheana. Mbona mmenuna? Mimi sijanuna, ni hivyo tu. Haya. Mtoto mbona umenuna? Haya. Kwa hiyo mmekamilishana. Tumeshasameheana. Haya, turudi.